Ni taarifa kuhusu sensa ambapo Kenya itashiriki zoezi la sensa kwa mara ya 9 mwaka huu, ila mwaka huu italazimu kutumika kwa mitambo ya kidijitali. Kuna kile taarifa kwenye zoezi hilo kama ndivyo sasa kazungumza. Zimesalia takribani siku 10 kabla ya zoezi la sensa kuanza rasmi humu nchini, na wengi wa Wakenya wamekuwa wakijiuliza ni vipi zoezi hili litatekelezwa ikilinganishwa kwamba ni mara ya kwanza zoezi hilo litafanyika kidijitali. Leo tunao baadhi ya walioteuliwa kutekeleza zoezi hilo na watatuonyesha jinsi litakavyoendelea. Hebu andamana nami. Katika nyumba ya Josephat Gaititu mtaani Kasarani hapa jijini Nairobi, vipakatalishi vilivyo na maswali takribani 40 yaliyo na vipengee kadhaa yakiwa yameezekwa humu ndani. Na kila swali litakaloulizwa, taarifa ya anayeulizwa itawekwa ndani ya vipakatalishi hivi. It is one single activity where you can generate a lot of information regarding the people. Census provides for information that the government would use for planning purposes. Baadhi ya maswali yanayonuiwa kuulizwa katika sensa mwaka huu ikiwa ni idadi ya watu walioko katika boma moja, na ni swali linalolenga wale waliopo nyumbani usiku wa tarehe 24 na 25 mwezi Agosti pekee. The group that will be traveling on the night of 24th 25th are covered from the point of departure. We issue each person with a card to confirm that he or she has been counted. Swali jingine likiwa ni kiwango cha elimu mtu alicho nacho. Maswali kuhusu wanaoishi na ulemavu pia yakisisitizwa, na hata mifugo au mimea mtu alionayo. Kisa na maana, you'll be able to know the number that you need to feed. Would this will help us in planning. Are we getting more than we can use so that we know how well we can export? Swali la usalama likazuka, ila McDonald Obudo akisisitiza kwamba lisiwatie shaka wa Kenya, kwani wameteua watu wanaotoka sehemu watakayotumwa kuhesabu, huku wakihakikisha kwamba wataandamana na wazee wa vijiji. Zoezi ambalo linatarajia kuchukua takribani dakika 30 iwapo hakutakuwa na hitilafu za kimitambo. Watu 1,138,000 wakiwa tayari wameshachaguliwa kutekeleza zoezi hilo, na mafunzo ya jinsi ya kulifanya zoezi hilo tayari yanaendelea. Zoezi hili ambalo hufanyika kila baada ya miaka 10 halitahesabu watu wanaoishi nje ya taifa hili. Kazugunga, runinga ya Citizen.